break it, it Jehovah Jireh, baba yangu, nikaweza kuwekwa mafuta na baba yangu Solomon wa Shalom. Baba, nilipowekwa mafuta haya, ukanipea madhabahu, ukanipea hekima na maarifa ya kumiliki kanisa, ukanipatia roho ya simba ya ujasiri ya kuhubiri injili bila kuogopa chochote, bila kuogopa mchawi wala mganga wala pepo wala falme zozote. Na basi baba, siku ya leo haya mafuta sio mafuta tena, ninayanenea na kuyageuza, kuyafanya kuwa mwili, damu na uwepo wa Roho Mtakatifu katembee juu ya mafuta haya katika jina la Yesu Kristo. Ninampatanisha na mbingu siku ya leo, huduma ulioweka ndani yake baba, injili ulioweka ndani yake Yesu Kristo, neema ulioweka ndani yake ikazaliwe upya, ikachipuke kama mbegu isiyokuwa na mwisho, akazae matunda ya baraka. Maana unasema mti usiozaa matunda unakatwa. Huyu wacha asiwe mti usiozaa, bali atapata kufanyika kuwa mti unaozaa matunda katika jina la Yesu Kristo. Baba, haya mafuta ninakuondoka, yapatie effect ya Roho Mtakatifu. Baba, ukayaguse kupitia Roho wako. Oh my God, nahisi kuna nguvu zitashuka, kuna nguvu za Mungu zitashuka juu yako nitakapokuwekea haya mafuta, na kuna kitu kitabadilika katika maisha yako. Kuna kitu kitabadilika baba, haya mafuta yanapowekwa kwa mgonjwa, ikiwa kuna hali yoyote ambayo mtumishi wako amekuwa akipambana nayo katika ugonjwa, ikateketee, ikamalizike na ikamwachilie kwa jina la Yesu. Haya mafuta baba, ninapoenda kuweka juu yake, wacha ngome zikavunjike, wacha madhabahu yakasambaratike, wacha falme zikateketee, akafanyike kuwa mtumishi wako. Baba, mafuta ulioweka juu yangu yakaanze kutenda kazi, yakawe sehemu ya mafuta yake. Mafuta ulioweka juu yangu baba, ninaanza kuyageuza na kuyabebesha baba katika anointing hii, ninayabebesha baba katika anointing hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mbingu basi zikafunguke, mbingu zikafunguke katika jina la Yesu Kristo, mbingu zikafunguke baba, nikaone neema yako ikitenda kazi ya mafuta haya baba. Ratoskeleba yote Father, I anoint your son now. Namweka mafuta Bwana, asiwe tu mwinjilisti, asiwe tu mtume, asiwe tu nabii, asiwe tu mwalimu, asiwe tu mchungaji, bali akabebe neema zote zinazojenga mwili wa Yesu kama vile ulivyonifanyia baba. Maana Mungu umenipatia neema zote kwa uwezo na mamlaka yako na kwa upendo wako. Anointing hiyo inaitransfer sasa katika ulimwengu wa roho, ikashuke juu ya mtumishi wako, asiwe tena yule yule, bali mafuta haya yakanene juu yake katika jina la Yesu Kristo. Wacha nguvu yako ikaonekane baba, ninapoenda kumwika roho akashuke kwa nguvu za ajabu, akaanze kumfunza kuanzia siku ya leo kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Mafuta ndio haya, mafuta ndio haya, ndio haya mafuta yanatenda kazi, ndio haya mafuta yanatenda kazi, ndio haya mafuta yanatenda kazi, ndio haya mafuta yanatenda kazi. Reketetelebosha rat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 a eko katelebashoke lidababuza ratoska rakatelebosha yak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 
Receive that fire, carry that fire. Beba womoto, beba womoto, beba womoto, unstoppable fire, unstoppable spiritual fire. Na unaongezeka,
naona ikiongezeka, my God, naona ikiongezeka, naona ikiongezeka. Unafanywa kuwa mti wa kuzaa matunda na Mungu, mti wenye kuzaa matunda. Naona neema ndio inaongezeka, neema ndio inaongezeka, neema ndio inaongezeka, neema ndio inaongezeka, neema ndio inaongezeka. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba. Receive, receive, receive. Pokea sasa ufunuo, pokea ufunuo, pokea ufunuo, pokea ufunuo, pokea ufunuo. Nilipokuwa nikiwekwa mafuta na babangu wa kiroho, aliniambia niambie Mungu hoja la Mungu, niambie Mungu tamanio la Mungu. Mimi nilimwambia Mungu, katika huu utumishi ulionipea isiwahi kukosa ufahamu wako, hata nikafufua, hata nikahubiri Injili hata na Kifaransa au Kimexico, nisikose ufahamu. Mwambie Mungu jambo siku ya leo ambalo utakuta kukumbusha unapokuwa unaja katika mafuta rato shikateba nda enkos kambia rato shikateba yaka rato shikateba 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 yako shikateba rato shikateba. In the name of Jesus Christ, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hautakuwa tena hautakuwa tena kwa jina la Yesu Kristo.